Wananchi, salamu alaikum. Habari za Dar es Salaam, habari za Tanzania, habari za East Africa. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kilichotokea jana. Ni heshima kwetu, heshima kwa klabu, heshima kwa taifa, lakini heshima kwa football. Football imetendewa haki, tena ndani ya mji wa Ugenini, Tunis, nchini Tunisia. Tumekuwa klabu ya kwanza kuweka rekodi ya kushinda ndani ya dakika 90 Ugenini, katika mechi ambayo kila mtu aliamini tunakwenda kutolewa. Ni wananchi wenyewe tu ndio waliokuwa na matumaini makubwa ya kwenda kufuzu hatua za makundi za kombe la shirikisho. Tunarudia tuseme alhamdulillah, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, timu inafika kesho majira ya mchana kwa ndege ya shirika la ndege la Emirates. Ikitokea Tunisia na italala leo Dubai. Na baadaye majira ya asubuhi saa 3 itaondoka Dubai. Hapa itaingia saa 7 mchana. Tutakwenda mahali, tutakwenda kidogo kupata lunch baada ya mapokezi mafupi pale na washabiki wetu ambao watajitokeza airport hiyo kesho. Baada ya hapo hatutakwenda mbali na airport kwa sababu ya mazingira tulionayo. Saa 3 kamili usiku tutaruka na ndege ya shirika la ndege la Air Tanzania kuelekea jijini Mwanza ambapo Jumapili. Of course, hayo ni maneno ya Haji Sande Manara baada ya timu ya Dar es Salaam Young Africa kufanikiwa kufuzu kombe la shirikisho katika hatua ya makundi. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram alienda kuposti video hiyo na kuandika maneno machache sana katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini hiyo ni posti ambayo ameposti hivi karibuni. Kuna posti nyingi ambazo ameziposti kutokana na timu ya Dar es Salaam Young Africa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Posti ya kwanza ya Haji Manara baada ya Yanga kufuzu, ili aliposti posta ya kuonyesha kwamba full time klabu ya African 0 Yanga 1, akaandika alhamdulillah. Liliandika baada ya mechi ya kwanza, tunakwenda Ijumaa airport kuwapokea mashujaa mliotubeza, hususan nyinyi wachambuzi. Hii ndio Yanga Africa. Ameandika hivyo na ameandika kidogo maneno mengine kama kuwakejeli wachambuzi. Posti ya pili aliposti picha ikiwa anamuonesha yupo kama sehemu fulani kama ya mazoezi ya kichina hivi, alafu akaandika maneno mengi sana kwa kusema kwamba kudadadeki aje mtu nimtoe bandama na figo za uzazi. Sasa mmesahau katika vita ya Kagera niliua wanajeshi 3000 wa Idi Amin tena kwa mkono wangu? Hamjawaambia mimi ndio nilienda kumkamata Saddam Hussein katika handaki? Kukunyea asogee bata yoyote ni mnyonyo ubongo wake. Akamalizia NB, yani Yanga hii lini ishawahi kutaka kusifiwa na mijibwa? Mtu hata kuoga hujui kisha unajipa utukufu. Hatuhitaji sifa za mbugila. Nyie endeleeni kutuponda, sisi tunajibu kwenye pitch. Shetani wa head bombavu. Ameandika hivyo Haji Sande Manara. Lakini posti nyingine ni posti ambayo ameposti ya muda mrefu sana, kipindi na watambulisha wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ilikuwa ni siku ya wananchi, si ndio? Ameposti na kuandika kwamba hii posti kimuonesha yupo anatambulisha wachezaji tofauti, akiwemo mchezaji Aziz Ki Stefano ambaye siku ya jana alifanikiwa kutia goli moja kambani na kusababisha timu yake kufuzu katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Baada ya kuposti hiyo video, akaandika na kusema kwamba kinywa na mikono yangu ishawai ni baraka. Ukiona napiga goti kufunga kamba za viatu za mchezaji, ujue kesha toka huyo. Muulize Katus Chota Chama, mavumba niliyomwachia hadi leo. Faisal Salum Toto, ile migoli yake si unaona? Halafu linatokea jibu moja linalokaa Bizigulu huko, linasema Aziki kiwango chake kibovu. Nyie si mlisema Hersi kaenda kujionyesha tu kule Abijadan? Akauliza swali leo, akamalizia na kusema kwamba nimegundua wachambuzi 90% wana changamoto za afya ya akili. Wengi kichwani ni hamnazo, na ndio maana kuna zezeta moja lenye wajihi wangiri du youth alisema eti mwisho wa Yanga ni kwa Mkapa. Ni vile basi tu wananchi sisi tupo softi. Zamani Firauni kama huyu anakuwa kesha poswa na mshari ishaliwa. NB, ukiona kipa Tunisia hajui, tutatumia ya kipa wenu alivyogaragazwa. Ameandika hivyo Haji Sande Manara. Lakini post nyingine aliposti screenshot ya Dr_model ambayo ilikuwa imeandika kwamba sisi Simba ndio tumekupa akili zote, sina shaka na uwezo wako ni mzuri, ila Simba ndio tumekujenga. aliandika hivyo po screenshot ya kwanza, kio screenshot nyingine likiwa yupo na wake zake. Sasa baada kuandika hivyo akaandika na kusema kwamba kaka yangu Dr_model, sio vizuri kukubishia kwa nafasi yako ulionayo, lakini niweke very clear, sijawahi kujengwa na makolo hata siku moja. Mimi ndio nilishiriki katika kujenga Simba hii ya sasa. Niliwajengea confidence wachezaji na washabiki. Nikawapamba wasiostahili na nikapambana mno timu yenu bila recognition yoyote. Hisani yangu ni manyanyaso yaliyotokana na umaarufu wangu. Viongozi wenu wakafika level ya kutaka kuharibu hadi life yangu. By the way, nao nakula raha katika klabu ya maisha yangu. Anachonilipa karibu, nikikabidhiwa timu yenu naweza kuiendesha kama mfadhili kwa miaka 5 bila kufilisika, na mshahara nitaongezea. Hebu angalia raha za Yanga, waangalie wake zangu ndio utajua. Yanga ni kiboko. Bro, utapataje wake wazuri ukiwa msemaji wa manyonyo? Ameandika hivyo afakamaliza kusema kwamba NB, huko kwenu nilikuwa kikazi tu, huku nipo katika klabu ilionilea, klabu ya ndoto zangu, klabu ya kwetu, klabu ya waungwana, klabu ya watu. I love you Young Africa. Ameandika hivyo. Alafu post nyingine zofuata ndo post ambayo kama unaiona hapo, akiwa anaelezea namna ambavyo timu ya Dar es Salaam Young Africa itakavyorudi Tanzania na kuendelea na shughuli zake za kawaida, si ndio, na safari nyingine ambayo itaelekea Mwanza. Eh bwana, hii ilikuwa ni connected ya About Bongo TV na nimekupitisha hapo, nimekuonesha ni kitu gani ambacho hadi Sande Manara kwa namna yake ameongea na kuambia kwamba mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa, ratiba nzima na vile vile wakejeli baadhi ya mashabiki wa Simba kutokana na timu ya Dar es Salaam Africa kupata ushindi siku ya jana katika uwanja wa Tunisia huko, ambako imewasaidia wao kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kila laheri Dar es Salaam Africa, lakini pia kila laheri Simba kutokana na kwamba na wao wanatuwakilisha Tanzania katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tunatamani kuona makubwa zaidi, tufike hata finali ikiwezekana, Mungu atujalie tuchukue pia. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani. Hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo, alafu kisha ibonyeza mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze, kwa sababu ukifanya hivyo itakuwa na urahisi mkubwa sana kwako na itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Karibu sana. Wananchi, salamu alaikum. Habari za Dar es Salaam, habari za Tanzania, habari za East Africa. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kilichotokea jana. Ni heshima kwetu, heshima kwa klabu, heshima kwa taifa, lakini heshima kwa football. Football imetendewa haki tena ndani ya mji wa Ugenini, Tunis, nchini Tunisia. Tumekuwa klabu ya kwanza kuweka rekodi ya kushinda ndani ya dakika 90 Ugenini katika mechi ambayo kila mtu aliamini tunakwenda kutolewa. Ni wananchi wenyewe tu ndio waliokuwa na matumaini makubwa ya kwenda kufuzu hatua za makundi za kombe la shirikisho. Tunarudia tuseme alhamdulillah, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, timu inafika kesho majira ya mchana kwa ndege ya shirika la ndege la Emirates ikitokea Tunisia, na italala leo Dubai. Na baadaye majira ya asubuhi saa 3 itaondoka Dubai. Hapa itaingia saa 7 mchana. Tutakwenda mahali, tutakwenda kidogo kupata lunch baada ya mapokezi mafupi pale na washabiki wetu ambao watajitokeza airport hiyo kesho. Baada ya hapo hatutakwenda mbali na airport kwa sababu ya mazingira tulionayo. Saa 3 kamili usiku tutaruka na ndege ya shirika la ndege la Air Tanzania kuelekea jijini Mwanza, ambapo Jumapili. Wananchi, salamu alaikum. Habari za Dar es Salaam, habari za Tanzania, habari za East Africa. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kilichotokea jana. Ni heshima kwetu, heshima kwa klabu, heshima kwa taifa, lakini heshima kwa football. Football imetendewa haki tena ndani ya mji wa Ugenini, Tunis, nchini Tunisia. Tumekuwa klabu ya kwanza kuweka rekodi ya kushinda ndani ya dakika 90 Ugenini katika mechi ambayo kila mtu aliamini tunakwenda kutolewa. Ni wananchi wenyewe tu ndio waliokuwa na matumaini makubwa ya kwenda kufuzu hatua za makundi za kombe la shirikisho. Tunarudia tuseme alhamdulillah, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, timu inafika kesho majira ya mchana kwa ndege ya shirika la ndege la Emirates ikitokea Tunisia, na italala leo Dubai. Na baadaye majira ya asubuhi saa 3 itaondoka Dubai. Hapa itaingia saa 7 mchana. Tutakwenda mahali, tutakwenda kidogo kupata lunch baada ya mapokezi mafupi pale na washabiki wetu ambao watajitokeza airport hiyo kesho. Baada ya hapo hatutakwenda mbali na airport kwa sababu ya mazingira tulionayo. Saa 3 kamili usiku tutaruka na ndege ya shirika la ndege la Air Tanzania kuelekea jijini Mwanza, ambapo Jumapili. Wananchi, salamu alaikum. Habari za Dar es Salaam, habari za Tanzania, habari za East Africa. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kilichotokea jana. Ni heshima kwetu, heshima kwa klabu, heshima kwa taifa, lakini heshima kwa football. Football imetendewa haki tena. Connected. About Bongo TV.